بسم الله الرحمن <سؤال> الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد بعدكم حميد الله تبارك وتعالى لكم تكيا رحمة تميت محمد صلى الله عليه وسلم كاربوني سانا وبينزي واتزماجي كتكا كبيلي شتوهي كينباتشو كنا تزنغمزيا معنا يلا إله إلا الله leo mwenyezimungu akipenda insha tutazungumza kuhusiana na e, ubora wa kalima ya la ilaha ilallah kalimatu tauhidi la ilaha ilallah ni katika kalima muhimu sana na ni katika neno bora ambalo neno hili ndugu zangu katika imani leo tutajifunza ubora wake unakuwa katika vitu gani E, mwenyezimungu subhanahu wataala katika neema kubwa ambazo alizowanemesha watu wa ummati muhammad saa salama na nyumati zilizotangulia amelifanya hili neno la la ilaha illallah kuwa na ubora na fadhila nyingi sana miongoni mwa ubora wa la ilaha illa allah annaha adhamu nicmatin ancama llahu subhanahu wataala ala ibadihi neno hili ni katika ni neema kubwa ambalo Mungu subhanahu wa ta'ala amewaneemesha waja wake haithu eh, hadahum ilaiha eh, kiasi kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amewaongoza kuweza kuifuata kalima hii ya la ilaha illa allah na ndugu zangu katika imani E, kwa sababu yake e, watu ameumbwa wa na kwa sababu ya la ilaha illa allah llah mitume wakateemshwa e, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa taala anasema yunazzilu almala'ikaةu birruhin min amrh ala man yasha'u min ibadihi an andhiru annahu la ilaha illa ana fattakun mwenyezimungu anaeleza kwamba anawatuma ana, ana malaika wanateremka kuteremsha wahi kwa mitume na miongoni mwa ule wahi ambao malaika wanaoteremsha ni kutuamrisha sisi tuseme kwamba tuiseme la ilaha illa allah kwamba hapana mola pasawe kuabudiwa kwa, kwa haqi isipokuwa ni allah subhanahu wa taala e, kufanya hivyo tutakuwa kua ni wachamungu hiyo mwislamu ndugu zangu katika imani ili awe ni mchamungu ni lazima atamke neno hilo la lailaha Allah kwa kujua nguzo zake na kwa kufuata masharti yake kama tulivyozungumza katika vipindi vilivyotangulia uh, jambo la pili miongoni mwa ubora wa Allah annaha lurwatu wuthqa kwamba Allah ndio kamba madhubuti ambayo, ambayo kamba hiyo waumini waislamu wameamrishwa kushikamana nayo na kuto kuiacha mungu subhanahu wa taala anasema faman yakfuru bitaghuti yoyote mwenye kukufuru mwenye kukufuru miungu mizimu au chochote kinachoabudiwa kinyume cha mwenyezimngu subhanahu wa taala wayuminu billah na akamwamini mwenyezimngu subhanahu wataala stamsaka bilurwati ludhqa mtu huyu atakuwa ameshikamana na kamba madhubuti wanasema wanachuoni akiwemo, e, akiwemo abdullah bin abbas kwamba urwat ludhqa ni la ilaha ilallah watakuwa atakuwa akishikamana na lailaha illlah atakuwa ameshikamana na dini madhubuti na kamba madhubuti na njia madhubuti ambayo itamwongoza kuweza kupata mafanikio katika maisha yake kisha ndugu zangu katika imani miongoni mwa ubora wa la ilaha illllah asema wahiya alaahdu aladhi dhakarahu llahu wa aza wajala biqaulihi lailaha ila llah ndio ahadi pekee ambayo aliyohitaja mwenyezimungu subhanahu wa ta'ala katika qur'ani kwa kusema mwenyezimungu subhanahu wa ta'ala aliitaja hiyo ahadi kwa kusema la yamlikuna shafaa hakuna yoyote atakayekuwa ana milki ya kufanya uombezi wowote illa man ittakhadha inda rrahmani ahda isipokuwa yule ambaye aliyechukua ahadi kwa mwenyezi mungu au aliyepata ahadi kutoka kwa allah ni ahadi gani hiyo angalia abdullahi ibn abbas moja katika turjamani lqurani hibru lumma mwanachuoni wa ummati muhammad anasema alahdu huna shahadatu an la ilaha ilallah eh, ahdi hapa ni shahada ya lailahaillah kwa hiyo wale watakaopata uombezi siku ya qiama ni wale ambao watakaoshikamana na la ilaha ilallah muhammadun rasulullah ndugu zangu katika imani pia miongoni mwa ubora wa la ilaha illlah annaha kalimatu lhaqi la ilaha illallah ndio neno la hai ndio neno la kweli kama fi qawlihi taala kama alivyosema mwenyezimngu subhanau wataala e, asema illa man shahida bilhaqi isipokuwa yule ambaye atakayeshuhudia kwa haqi wahum, e, wahum, wahum yalamuna ya idhali wanajua na, na kushuhudia kwa hai ndugu zangu katika imani yake ni kuitamka lailaha illlah na kutekeleza na kufuata maamrisho ya lailaha illlah pia miongoni mwa mana miongoni mwa ubora wa la ilaha illallah annaha kalimatu taqwa la ilaha illallah llah ni ndo neno la uchamungu la ilaha illallah llah ndiyo safari na chanzo cha mtu kuwa na uchamungu Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala amesistiza kwa katika qurani kwa kusema kwamba la ilaha illallah ndio neno la uchamungu kwa kusema waalzamahum kalimata taqwa wa kalima kanu ahaqa biha wa ahlaha mwenyezimungu subhanahu wa taala akawalazimisha kuifuata na, e, tamko na kalima ya la ilaha illallah na wakawa ndio wanaostahiki kuweza kupata mafanikio kwa sababu wametamka la ilaha illa llah ndugu zangu katika imani pia miongoni mwa ubora wa la ilaha illa llah ni kwamba annaha la ilaha habit ndio neno ambalo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atawathibitisha watu wakati wa kufa na wakati wakiwa kaburini na wakati wa kuulizwa na mnkarin nakir na siku ya kiyama na siku ya kufuliwa mwenyezi Mungu atawathibitisha kwa kauli hiyo na tamko hilo la, la ilaha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani yuthabitu llahu ldhina amanu Mungu anawathibitisha wale ambao waliomwamini Mwenyezi Mungu Wali walio mwenyezmngu kwa kuitamka لا إله إلا الله وقسم لا إله إلا الله في الحياة الدنيا وفي الآخرة قد كما يا دنياني na katika akhera katika maisha yao ya duniani ni wakati wa kifa maisha yao yote duniani walikuwa ni la ilaha illa allah mpaka siku ya kufa wanaitamka la ilaha allah na siku ya akhera mungu atawanusuru na kuwaokoa na kuwatoa katika, ma, katika madhambi na kuwatoa katika adhabu na kuwaingiza peponi kwa sababu ya la ilaha ilallah pia ndugu zangu katika imani miongoni mwa Mwa, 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 mwa fadla na ubora ila ila Allah, wa la ilaha illlah wa hiya wasilatu lfauzi janna nayo ni njia ya kufaulu na kuipata pepo wanajata min nar na, na kuokoka kutokana na moto mwenyezimngu wa taala anasema faman zuziha ani nar yoyote atakayeepushwa na moto wa udkhila ljanna na akaingizwa peponi asema faz mtu huyu atakuwa amefanikiwa kwa hiyo mafanikio ndugu zangu katika imani ni mtu kuepushwa na, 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 na moto na kuingizwa peponi na uwezi kuingizwa peponi mpaka huo uliitumia lailaha allah katika maisha yako ya peponi ya, ya duniani kisha ndugu zangu katika imani miongoni mwa ubora wa lailah illlah ilaha anaha sababu maniin uh, fi nnar ni sababu inayomziwia mtu kuingia katika moto liman stahaa uh, dukhula kwa yule ambaye atakayestahili kuingia kuingia katika katika moto alafu akawa na la lailah mwenyezi mwenyezimungu subhanahu wa ta'ala atamuokoa na kumtoa katika moto kama fi hadithi shafaa kama ilivyokuja katika hadithi ambayo iliyozungumzia maswala ya uombezi kwamba eh, Mungu atamwambia mtume eh, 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 akhriju eh, ak min nari man qala la ilaha illallah watowe katika moto wale wote ambao waliotamka la ilaha illa llah wa kana fi qalbihi mithqala dharati min iman na kukawa katika moyo wake kuna ki, kiasi cha cha mdudu chungu au kiasi cha mbegu ndogo ya imani kwa hiyo wale walioisema la ilaha ila, ila llah wakawa na imani hata kama ni ndogo ni katika wale watakaotolewa katika moto wa jahannam subhanahu jhanamtunaomba enyeziusnaaatoepushe kutokana na moto wa jahannam pia miongoni mwa, mwa fadhila za la ilaha illa lailahalllah anna man qalaha yabtaghi bidhalika wajha llah yoyote mwenye kuisema kitafuta malipo kutoka kwa allah fa inna llaha yuhrimuhu al, e, ala nar hakika mwenyezi mungu atamharamishia kuingia motoni na haya ameyataja mtume otoniaaaaa ambayo amepokea e, Itbani ambayo ameileta bukhari na muslim kwamba mwenye kusema la ilaha Allah akiwa anaitafuta a, kwa kusema maneno hayo radhi za allah subhanahu wa taala basi Mungu subhanahu ta'ala atauharamisha moto e, ili yule bwana asiingie yani Mungu hata muingiza motoni kisha miongoni mwa ubora wa la Allah kwamba wamba liajliha kwa sababu ya la allah khuliqat laiahal eh, huliat wal ins watu na majini wameumbwa kwa sababu ya la allah mwenyezi Mungu anasema wama halatu wal insa illa liyabudun sikuumba majini na watu isipokuwa waje kufanya ibada pia miongoni mwa ubora wa la ila ila allah eh, sabilu saada fidaraini ni njia ya kupata mafanikio katika nyumba mbili ya nyumba ya dunia utaishi maisha salama utafanya mambo ya khairi na ya kiama utaingia peponi lakini pia miongoni mwa ubora wa la ilaha illallah hiya awwal wajibin ala lmukalaf jambo la kwanza kwa muislamu kwa mwanadamu na kwa majini hapa duniani ni kuitamka la ilaha ilallah na kuisema la ilaha ilahailllah na kuifanyia kazi la ilaha ilallah kwa hiyo sisi tumeletwa hapa duniani kwa ajili ya kuitumikia la ilaha illallah ndio maana ndugu zangu katika imani tumeweka kila kitu pembeni tukaja kuongea na wewe na kukuelimisha mambo kama haya uweze kuyaweka katika maisha yako ni muhimu sana ndugu zangu katika imani pia miongoni mwa faida na fadhila na umuhimu wa la ilaha illallah wa hiya lati liajliha ursila rusul na ni kwamba kupitia eh, la ilaha illallah ndio sababu ambayo mwenyezimngu aliyowaleta mitume mbalimbali kuweza kuwafahamisha watu dini yao na kuweza kuwafundisha la ilaha illallah kwa hiyo ndugu zangu katika imani ni muhimu sana kuweza kuijua neno hili na kulisoma neno hili na kujifunza yale yote yanayopelekea mtu kuweza kulifahamu na kulitendea haki neno hili tukutane tena katika kipindi kinachokuja hadha wallahu alam wasal llahu wa ala nabiina muhammad wala wa alihi wa wasabi wasalam wssalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu